Sasa wewe na serikali yako ukinunua zile 500 acres, halafu tupatie kama EPZ, hawa vijana watapata kazi wote. Na hiyo tu, ukinunua hiyo ardhi, upatia EPZ authority, EPZ authority, walete investors hapa, ile Ngala land isikae pale bila chochote. Inakaa pale, ardhi kubwa, haitusaidi, lakini tukijenga viwanda pale, itasaidia watu wetu hapa. The south of Kilifi, kuna EPZ, but the north of Kilifi does not have EPZ. Boss, hiyo mimi nataka ingie katika hii mkataba ambayo tunaandika hapa. Takaungu is one of the best places for a fish port. Takaungu. Port ya nini? Ya samaki. Both for processing and everything else. Hapa Takaungu, hapa akikinaisha Juma wametoka hapa Takaungu. Sasa mimi ningekuomba, katika ile planning na katika hii chata yetu, wewe ukiwa rice in the next 10 years, mimi ningependa kuona fish port imejengwa either hapa Zowerani, hapa Tezo, ama hapa Takaungu hapa. Iajiri hawa vijana hawa. Ili next time, tusije kuongea maneno ya boda boda tena in the next 5-10 years. Tuongee kwamba vijana wamepata kazi katika viwanda ambavyo wewe umesaidia kujenga hapa Kilifi. Iyo ningependa sana. Jambo lingine ambayo halijatajwa hapa. Galana Kulalu tumeimba miaka mingi sana. Galana Kulalu, half of it is in Kilifi County. Watu wetu wanadhulumika, kule ardhi yetu inaenda Galana Kulalu. Boss, mimi nakwambia, ukiwa rais, rudisha Galana Kulalu, gawanyia mashamba hawa watu wa Kilifi, ile Galana Kulalu. Wachukue ile shamba, wafanye hao hiyo irrigation, walime hao, watulete food security hapa. Hilo ni jambo ningependa kukuambia. Na la mwisho, linafanana nalo. Hii River Sabaki imetawala hii Kilifi County, ndio sababu inaitwa River Sabaki, manake ni hapa Kilifi. Lakini kule juu inafaidi watu, wanafanya irrigation, wanafanya mambo mengi. Lakini ukifika hapa River Sabaki, maji yote yanamwagika kwa bahari. Mimi nimeona ile kazi umefanya kule Tana River, umefanya huge irrigation scheme kule. Kwa nini watu hapa Kilifi walale njaa na river iko hapa na wewe unajua kufanya hiyo kazi? Sasa mimi nitakuuliza katika ile chata, tuandike hapo chapter ya food security, utufanyie hiyo maneno ya irrigation na ulete Galana Kulalu zirudi kwa watu wa Kilifi, chakula ipatikane hapa. Hiyo ikiwa mambo yangu ya mwisho. Niseme hivi, niite hawa viongozi vingine. Si hayo mambo tukifanyiwa sisi tutakuwa tuko sawa? Si viwanda ziletwe hapa? Si huyo Ruto, huyo Ruto anaweza hiyo maneno? Akiwa rais huyo Ruto, si atatujengea hizi vito? Hiyo ardhi yetu irudi hapa. Tusilale njaa tena. Hata Ganze tuwapatie chakula. Njaa iishe pale Ganze. Sijui mko tayari kumpatia kura huyu bwana? Huyu Ruto apate kura. Nyinyi mko tayari huyu Ruto apate kura? Mko tayari na hiyo kazi? Apate kura huyu.